Chuo cha Hisabati na Sayansi Asilia cha Chuo Kikuu cha Dodoma kinawatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti, diploma na shahada ya kwanza kwa wahitimu wa kidato cha 4 na 6. Vigezo vya ufaulu vya kujiunga na chuo kwa ngazi ya cheti ni alama 2 za ufaulu kwa aliyehitimu kidato cha 4 na alama 2 za ufaulu kwa aliyehitimu kidato cha 6 anayehitaji kujiunga na diploma. Chuo kinatoa certificate in statistics, diploma in statistics, certificate in apiculture yani ufugaji wa nyuki, certificate and diploma in forensic science yani utambuzi wa jinai kupitia mbinu za kisayansi. Vile vile chuo kinatoa diploma in forest management and conservation. Kwa shahada za awali, uzamili na uzamivu, tembelea tovuti ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Unakaribishwa kwa taaluma zenye uhakika wa nafasi katika soko la ajira.